Naibu Rais William Ruto ameendelea na ziara ya kaunti ya Mombasa hii leo, huku akizungumzia kulipia gharama ya siasa kwa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na hata Raila Odinga hapo awali. Na Ruto akizungumzia kesi ya nusra, afungwe ya the Hague na hata alivyosimama na Rais Kenyatta kwenye uchaguzi uliobatilishwa mwaka 2017. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Mombasa. Naibu Rais William Ruto aliendeleza kampeni zake kwa siku ya pili kaunti ya Mombasa kwenye ngome inayoaminika kuwa ya chama cha ODM. Ruto akifanya ziara katika maeneo ya Mikindani, Jomvu, Changamwe na Likoni kupigia debe siasa zake za hasla. Arambe! Arambe! Naibu Rais alielezea masikitiko yake kuhusu hatari ya siasa kwa kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. 2007 nilifanya kampeni ya Gwambo. Nikamusukuma karibu nifungwe huko Hague mpaka akakuwa prime minister. Ruto akielezea alivyokuwa kifua mbele kutetea urais wa Uhuru Kenyatta. Nimefanya kampeni ya rafiki yangu Uhuru Kenyatta, nimemsukuma mpaka amekuwa rais. Maraga akalete shida, nikamsukuma mpaka akakuwa rais. Ruto sasa akiwalaumu Rais Kenyatta na Raila Odinga kwa kuungana na kudai kudhalilishwa. Sasa wanaanza kuniweka majina, oh huyu Ruto sijui ni mkora, sijui ni mwizi. Oh, sasa mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa na support Raila Odinga walisema mimi ni mtu mzuri. Siku ile mimi na support Uhuru Kenyatta wakasema mimi ni mtu mzuri. Leo nimesema nisaidie huyu jobless wanasema mimi ni mkora. Hao watu si ni matapeli. Ruto kwa mara nyingine tena akikariri kuwa muungano baina ya Rais Kenyatta na Odinga kama chanzo cha kuporomosha chama tawala na ajenda kuu ya serikali ya Jubilee. Tumepoteza miaka 4 ya awamu hii ya term 2 ya Jubilee kwa mambo ya rege na BBI na kubadilisha katiba, eti viongozi wapate vyeo zaidi, eti viongozi wapate mamlaka zaidi. Hawa wangwana wa ODM walikuja hapa wakatudanganya. Walikuja hapa wakasema watafanya hii mji yetu iwe Dubai. Badala ya kufanya iwe Dubai, wameifanya iwe Kariokoo. Hustler Nation imekuja kubomoa ukabila na sisi tumekataa mambo ya vyeo. Naibu Rais anatazamiwa kukita kambi katika kaunti ya Kilifi hapo kesho. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.